Mtazamaji wa Banya Leo TV, wapo wachezaji mbalimbali kutokea Ulaya, lakini pia nchini Tanzania na nchi zingine tofauti tofauti. Wachezaji wamekuwa na staili zao mbalimbali za kushangilia. Lakini yupo mwamba mmoja kutokea katika klabu ya Singida Big Star, Singida Fountain Gate, ambaye yeye walimjua, walifahamu historia yake ya kushangilia kwa njia ya kufumba jicho. Mwamba huyu alicheza vyema kabisa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na alifikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na Watanzania walikuwa wanajivunia kuwa na mwamba huyu, na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba walijivunia kuwa na mwamba huyu. Unajua namzungumzia nani? Namzungumzia MK14, yani Meddie Kagere. Mwamba huyu alizaliwa Oktoba 10 mwaka 1986 huko Kampala nchini Uganda. Ana urefu wa mita 1.81. Nafasi yake uwanjani anacheza kama forward. Kagere, unajua mpaka unajua tena. Ngoja tu nikupe maua yako. Lakini MK14 Meddie Kagere alibahatika kucheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo mwaka 2000 mpaka pale mwaka 2006. Mwamba huyu alibahatika kucheza katika klabu ya Mbele Heroes FC. Sawa Kagere, unajua mpaka unajua tena. Lakini pia msimu huo huo mwaka 2006, mwamba huyu alijiunga na klabu ya ATCRACO FC, klabu ya Atraco FC. Msimu wa mwaka 2006 huo huo alidumu katika klabu hiyo kwa msimu mmoja tu. Lakini msimu wa mwaka 2006 mpaka mwaka 2008, klabu ya Kiovu Sports Club, na katika klabu hiyo pia alidumu ndani ya msimu mmoja tu. Msimu wa mwaka 2008 mpaka pale mwaka 2009 alijiunga na klabu ya Mukuru Victory, na katika klabu hiyo pia alidumu ndani ya msimu mmoja tu. Msimu wa mwaka 2010 mpaka pale mwaka 2012 alijiunga na klabu ya Polisi FC, na alibahatika kucheza mechi 40 akishinda magoli 38. Sawa Kagere, unajua mpaka unajua tena. Msimu wa mwaka 2012 mwamba huyu alitoka katika klabu ya Polisi na akaja katika klabu ya ES, na katika klabu hiyo alibahatika kucheza mechi 11 na hakufunga bao lolote. Sawa Kagere, msimu wa mwaka 2013 alijiunga tena na klabu ya Polisi, na katika klabu hiyo alidumu ndani ya miezi mitatu tu, na baadaye kutimukia katika klabu ya Lion Sports mwaka 2013 mpaka pale mwaka 2014 alibahatika kufunga mabao 9 tu akiwa na klabu ya Lion Sport. Sawa Kagere, ngoja tu nikupe maua yako. Mtu wa maana kabisa, unajua mpaka unajua tena. Msimu wa mwaka 2014 mpaka pale mwaka 2015 alipotoka katika klabu ya Lion Sports akajiunga na klabu ya KF Tirana, na baadaye msimu wa mwaka huo huo 2015 mpaka mwaka 2018 akajiunga na klabu ya Gor Mahia. Sawa Kagere, na alibahatika kucheza mechi 83 huku akitupia nyavuni mabao 43. Sio magoli ya kawaida. Sawa Kagere, unajua mpaka unajua tena. Ngoja tu nikupe maua yako. Na hapo Wekundu wa Msimbazi Simba ndo akauona umuhimu wa Meddie Kagere na kuamua kuinasa saini yake. Ilikuwepo mwaka 2018, lakini akacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka pale mwaka 2022. Alibahatika kucheza mechi takriban 76 akifunga magoli 52.
Kagere, ngoja watu wa kutengenezee dunia yako, maana unajua mpaka unajua tena. Msimu wa mwaka 2022, mwamba huyu akaenda kujiunga na klabu ya Singida Fountain Gate, na mpaka sasa 2024 anachezea katika klabu hiyo mpaka hapo mkataba wake utakapotamatika. MK14 alibahatika kucheza katika mechi ya kitaifa, yani taifa ya Uganda, katika timu yake ya taifa ya Uganda Mavumbi mnamo mwaka 2011. Sawa Kagere, ngoja tu nikupe maua yako. Lakini mwamba huyu alibahatika kuchukua tuzo mbalimbali mwaka 2010 mpaka mwaka 2012 alivyokuwa katika klabu ya Polisi. Alichukua tuzo ya mfungaji bora wa ligi akifunga mabao 15. Sawa Kagere, unajua mpaka unajua tena. Lakini msimu wa mwaka 2018 mpaka pale mwaka 2022 alivyotoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alibahatika kuchukua tuzo mbili, yani mfungaji bora mara mbili katika ligi iliyokuwa inatambulika NBC Premier League, ambaye kwa sasa inaitwa CRDB Premier League. Sawa Kagere, ngoja tu nikupe maua yako. Hana, unajua mpaka unajua tena. Na hiyo ni historia fupi sana inayomhusu mchezaji MK14 meddie Kagere. Lakini sasa hivi Singida Big Stars inajivunia kuwa na mwamba huyu. Pengine ni kuache tu na swali lifuatalo. Je, ukipata nafasi ya kumshauri meddie Kagere, utamshauri nini kwa upande wako? Mwandaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuluma. Usisahau ku like, ku share, ku comment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia za vilabu mbalimbali.